Uh, zimebakia siku takriban leo ni tarehe ishirina sita k zimebakia siku takriban mbili kabla ya kuingia uh, kwenye mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani africa dhidi ya klabu ya al ahli uh, kama unavyojua pro tumekuwa tukikuletea updates au kinachojiri kuelekea katika mchezo huo dhidi ya miamba ya soka uh, of course simba ni miamba ya soka uh, pamoja na al ahli kwahiyo ni miamba miwili ya soka ambayo inakutana kwenye uh, robo fainali ya club bingwa barani africa na inakuwa ni mara ya pili wanakutana kwenye knockout stage uh, ya michuano ya, inaosimamiwa na shirikisho la soka barani africa maanake msimu huu ni wakumbushe watu tulikutana kwenye hatua ya robo fainali ya african Football league sio mimi ni dula Ausio, dula hasan uh, ndo nimekuwa nikikuletea E, haya e, yanayoendelea kujiri na leo nitakuwa tukiangazia kwenye engo muhimu sana e, ambayo hii engo ndio itajitamani mchezo utakavokuwa e, nini ambacho kitatokea ndani ya dakika tisini na vitu kama hivyo engo yenyewe ni kwamba tutaangalia kikosi gani kianze wachezaji gani kumi na moja wasimba, wa simba waanze kulingana na E, ubora wao walioonyesha kwenye ligi ya mabingwa lakini kutokana na ubora wa mpinzani ambaye ni Al Ahli la e, tutaangalia wachezaji gani wabidi waanze katika kikosi hichi hatutaangalia tu oyaoya oya kama watu wengine wanavyofanya hapana hapa tutakuwa tukigusia takwimu zao abaz nini ambacho kikifanya wakikifanya ya dakika tutakompea na wachezaji wengine barani Afrika wanaocheza katika eneo wanalocheza wao nao wamekuwa wakifanya sio? uh, cha kufanya ni kitu kimoja kama bado huja subscribe hakikisha una subscribe lakini eh, nipende kukukumbusha wewe mwana simba grupu bado lipo cha kufanya tu ni kunitafuta kwa namba 0626 629644 kisha nitumie message niambie bwana Dula mimi nahitaji kuungwa kwenye grupu la Simba Pro. Grupu letu linaitwa Simba Pro. Uh, kuungwa kwenye grupu la Simba Pro basi uh, utakuwa miongoni mwa watu ambao wameunda familia ya simbeproausio uh, sasa tuje tuangalie uh, kuanzia eneo la course, eneo la no doubt atabidi aanze ayub black red kwa sababu gani ayub ni, uh, ni goalkeeper ambaye amecheza katika michezo yote mitatu ambayo simba sports club wameshuka wakiwa uwanja wa benjamin mkapa of course amefanya jumla ya se saba way katika michezo ya nyumbani yake manake katika michezo ambayo imechezwa katika dimba la benjamin mkapa blackred amefanikiwa kufanya saves saba lakini miongoni mwa crucial saves ni dhidi ya Wydad ambapo alifanikiwa kufanya saves tano na kuwa miongoni mwa E, mechi ambao aliperform kwa kiwango kikubwa zaidi e, akifanya punches bili, of course, by the way lakini aliweza kufanya tatu ndani ya la timu pinzani of course, e, performance yake hiyo na mwendelezo wake katika michezo ya champions league imemfanya kuwa miongoni mwa magolikipa e, watatu bora barani africa yeye akishika nafasi ya pili katika uh, na performance bora zaidi lakini vilevile nikukumbushe wastani wake wa kuruhusu bao kwa, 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 kwa wastani wakuruhusu bao 0.4 simba wameruhusu mabao mawili pekee wa n kuruhusu bao kwa kila mechi ni 0.4 4 kunamfanya kuwa miongoni mwa magolkipa walioruhusu mabao machache zaidi kwenye caf champions league wakiongozwa na shobia pamoja na hugo Marcuse, amba, amba, mustafa shobia ni wa ahli hugo Marcuse, ni arni atletico de Luanda. hawa hawajaruhusu kabisa nyavu zao kutikiswa katika michezo ambao wao walihusika kudaka pale lakini kuna kama ronwell williams

Uh, haina ubishi kwamba simba sports club upande ambao umekuwa ukitumika zaidi kwenye kushambulia maanake upande ambao umekuwa ukizalisha mashambulizi ni upande ambao amekuwa akicheza shomari kapombe kwa sababu muda mwingi amekuwa akioverlap kwenda kuungana kwenye mstari wa kwanza wa ushambuliaji wa klabu ya simba na ndio maana haishangazi shomari kapombe ameingia kwenye orodha ya mabeki wa kulia ambao ametengeneza nafasi nyingi akitengeneza uh, nafasi mbili kubwa za wazi. Of course katika eneo hili la kutengeneza nafasi uh, kubwa za katika upande wa fullback wa kulia uh, anaongoza mwamba anaitwa Mohamed Chibi ambaye ya anacheza katika kikosi cha Pyramids FC ndo amekuwa mwamba katika eneo uh, hilo. La sio, sio tu kwamba Shomari Kapombe ni mzuri kwenye kuoverlap na kutengeneza mashambulizi. Hapana, lakini hata kwenye kurudi kwenye kudefend. Of course amekuwa ni mchezaji ambaye ya amekuwa na, na, performance nzuri. Of course amekuwa kiintercept mipira mara mbili nukta uh, kwa wastani katika barani africa ye yeah, ameshika nafasi ya tatu ameshika yeah, nafasi ya tatu nyuma akram armtau pamoja na huyu uh, uh, atola kwasi yao wa uh, yanga hao ndio amemzidi shomari kapombe kwenye eneo la mpira lakini vile vile amekuwa na clearance 3.1 nukta, nukta moja kwa n ikiwa ni uh, performance bora zaidi katika eneo la kujilinda basically unaweza kuona jinsi ambavyo amekuwa na mchango mkubwa kwenye kuata lakini vile vile kwenye kurudi ku defend of course uh, fullback namba tatu hapa uh, namzungumzia Mohamed Hussein Shabalala kwanza nikwambie kitu kimoja mwana simba wachezaji watatu pekee wanaocheza fullback wa kushoto barani Afrika katika mabeki wote wa kushoto barani Afrika jumla mabeki 42 ni mabeki watatu pekee ndio wamemzidi kwenye performance rate Mohamed Hussein Shabalala sijui kama unanielewa kuna ali, uh, kuna of course wa kwanza anaitwa Frank Zwazwa Zwa huyu ni miongoni mwa mabeki viraka of course anaweza kucheza kama central, center back lakini uwezo wa kucheza kama wa upande wa kushoto huyu ndo anakuwa nafasi ya kwanza kwa mabeki wa kushoto ambao wamepafom katika kiwango kikubwa kuliko Ahmed huseni shabarala akifuatiwa na ali maalul mzoefu mkongwe katika kikosi cha uh, al ahli ambaye ni, ni mtunisia anashika nafasi ya pili katika mabeki perform vizuri kuliko muhamed Hussein alafu akifatiwa na hadim diau ambaye anacheza katika kikosi cha al Hilal aliwahi pia kucheza katika kikosi cha horoa na alikuwepo kwenye kile kikosi kilichopiga mabao saba kwa au ausio hawa ndio mabeki watatu ambao wamepafom katika kiwango kikubwa of course muhamed hussen eh, ni, ni miongoni mwa mabeki ambao wana uwezo mzuri pia wa kushambulia of o uh, wastani wake wa kufanya atemti 0.7 unamweka unamuweka kwenye orodha ya mabeki wa kushoto eh, ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya attempt of course za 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 kuweza kujaribu kufunga uso lakini vile vile ana an assist moja so far naakuwa miongoni mwa mabeki wa kushoto ambao wamekuwa na assist moja mabeki watatu wa kushoto ambao wana assist moja moja of course ikumbukwe kuna uh, Ali Maalul pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala hawa wana assist moja moja uh, pamoja na Muhammad Hussein ni mabeki watatu pekee wa kushoto ndio wamekuwa na assist moja moja so far kwenye CAF Champions League lakini nikukumbusha kitu kimoja uh, Muhammad Hussein ni miongoni mwa mabeki tisa wa kushoto ambao wameweza kutengeneza nafasi oozi Hussein ametengeneza nafasi moja ya, ya kufunga ni mabeki tisa barani afrika ndio wamekuwa na uwezo mkubwa katika kutengeneza nafasi kati ya mabeki wote wa kushoto ambao wameshuka dimbani kucheza katika michuano hii ya kafu champions league unaona jinsi gani ambapo mohamed Hussein amekuwa muhimili mkubwa kwenye kuni. lakini labda nikukumbushe kitu kimoja mohamed Hussein ndo anashika nafasi ya kwanza barani afrika kwa mabeki wa kushoto kuwa na asilimia uh, kubwa ya kufanya tas pagem akiwa akifanya ta tackles 3.7 uh, b game. hakuna beki yote anemkaribia lakini kwa, kwa upande wa kikosi cha Simba yeye ndo anakuwa mchezaji pekee mwenye wastani mkubwa zaidi wa kufanya tackles per game eh, kuliko eh, mchezaji yoyote katika kikosi cha Simba inakupa jinsi gani jamaa amekuwa solid kwenye upande wa kujilinda of course tukija kwenye pair ya ma center backs wawili wakati eh, tukianza na upande wa anapocheza Heno Kinonga eh, uh, Heno Kiononga, of course bila shaka ni mchezaji ambaye amecheza michezo yote ya CAF Champions League msimu huu especially ya nyumbani amecheza uh, michezo yote uh, na ni mchezaji ambaye play ya simba yani kwamba mashambulizi ya simba yanavyoundwa yanaanzia kwake kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi na wastani wake wa kupiga pasi 34.8 8 na ufanisi wa asilimia inamfanya kuwa miongoni mwa walinzi wakati uh, wenye uwezo mkubwa zaidi wa waku, kupiga pasi barani afrika au sio Of course sio tu kwenye build play lakini ni miongoni mwa mabeki ambao wanafanya kazi zao za kiulinzi vyema akiwa na wasta na tackles moja nukta nane kwa kila mchezo. Of course akiwa sambamba na walinzi wengine wakubwa barani Afrika au sio? Ikiwemo Yasin Meria ambaye ana wasta wa kufanya hivyo tackles moja nukta nane. Of course uh, Frank Zwazwa naye ana wasta na kufanya tackles nuk, moja nane, bila kumsahau Mwamba kutoka katika kikosi cha Al Ahli anaitwa Mohamed Abdel Munaim. Wote hawa imagine eh? imagine Heno Kinonga performance yake kwenye uh, tack, rate eh, inafanana na hawa miamba watatu. Yasin Meria ni miongoni mwa mabeki wa kati wa kutumainiwa katika kikosi cha Experience Sportive de Tunis. Ana uh, tackles rate ya 1.8 sawa na Heno Kinonga, Mohamed Abdul Menemo Al Ahli kuna vilabu barani Ulaya vinahitaji kumsajili. Eh, wote hawa wanakuwa na tackles rate sawa na Heno Kinonga. Kwa hiyo Heno Kinonga anakuwa mchezaji ambaye ana ana performance kubwa sana kwenye eneo la build up ya kwa upande wa Simba usio. Lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na intercept mipira lakini labda nikukumbushe e, katika mabeki watatu bora barani Afrika kwa kupiga key passes. Key passes ni pasi muhimu e, au pasi ambayo inafungua shambulizi. E, katika mabeki wote barani Afrika, huyu jamaa ameshika nafasi ya tatu kwa kufanya hivyo. Of course wa kwanza kwa kufanya hivyo amekuwa ni Frank e, Zoa Zoa ambaye anacheza katika kikosi cha ASEC Mimosas huyu ndo na anashika namba moja akiwa na key passes per game moja maana ile pasi inaofungua shambulizi ana wasta na kupiga walau pasi moja katika kila mchezo alocheza wa pili anaitwa Jamal Harkas Kitasa katika kikosi cha Wydad Casablanca ameshawahi pia kuja hapa na kikosi cha Raja Casablanca pia ee, anashika nafasi ya pili of course like akiwa na wasta na kupiga key 0.8 alafu Heno Kinonga 0.5 au sio inakupa jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa muhimili katika eneo la uh, e, defense kwa upande wa Simba Sports Club au sio tunakuja kwa upande wa e, partnership yake manake heno kinonga kwenye mabeki wawili wakati huwa anacheza na fondo ambao tunaamini katika mchezo wakeshokutwa pia ataenda kuanza fondo of course ni miongoni mwa mabeki bora zaidi barani afrika huyu amecheza katika michezo yote ya, ya nyumbani of course amecheza ni mchezo mmoja pekee ndo amekosekana katika e, eneo la mlinzi wa kati lakini alicheza kama kiungwa mkabaji katika ki, e, mchezo dhidi ya asec meymosa uliofanyika hapa benjamin mkapa tukatoka sare ya bao moja kwa moja na ilikuwa ndo performance yake mbovu zaidi kwa hiyo huyu jamaa anaenjoi kucheza kama center, center back

mabeki takriban42 ambao wameshaficha kwenye champions league msimu huu ni mabeki 25 pekee ndo wana uwezo wa kufanya hichi ambacho che malone anakifanya kutoka na mpira kutokea eneo lako kuingia kwenye eneo la mpinzani progress na kujaribu kuingia kwenye eneo la hatari ni wachezaji 25 wa eneo la beki wakati wenye uwezo wa kufanya hivyo e, malone akiwa ni miongoni mwa of course mwamba wa kufanya hili jambo au mwamba wa kufanya uh, hii progressive runs akiwa na mpira kutokea eneo la katikati anaitwa Frank Zwazwa nimeshamtaja karibu mara nne uh, huyu ni kitasa anacheza katika kikosi cha Asek Meimosa naye ni fundi wa kufanya hizi mambo akiwa na wastani wa kufanya hivyo uh, mara uh, of course akiwa na ufanisi wa kufanya hivyo kwa asilimia mia moja au sio tunakuja kwenye eneo la namba 6 namba sita atasimama nani si mwingine anaitwa Babakar Sar babakar sar uh, of course ni ingizo jipya amesajiliwa uh, dirisha dogo lakini amecheza michezo miwili ya, ya ligi ya mabingwa dhidi ya asec na Joan galax na ameonekana taratibu kuanza kuingia kwenye mfumo E, course, na huyu jamaa silaha yake kubwa aliyokuepo nayo ni upigaji pasi wake ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ufanisi wake wa kupiga pasi ni mkubwa ee, anacheza kwenye western wa kupiga pasi ishirini na tano zenye ufanisi wa asilimia hakuna kiungo yoyote wa simba ambaye ana ufanisi wa asilimia wa kupiga pasi na build play yake ni hatari kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao hawapotezi pasi kizembe wastani wake wakupiga pasi za nyuma maanake pasi za eneo lake wakati wanafanya build up ni pasi 15.5 na zilikuwa na ufanisi wa of course na pasi za mbele ni 9.8 zilikuwa na ufanisi wa 78% basically unaona gani ambavyo jamaa la kiungo lakini mchezaji ambaye amekuwa na uwezo mzurwakumpira kufanyaakiwa nakufanyaj s inamweka miongoni mwa vingoweye per game kwa asilimia kubwa mwingine uh, anaocheza kwenye pivot pale baada ya babakar sara anakuwa ni uh, fabris luamba ngoma ambaye huyu nane wake course bazikali kuna muda huyu uh, uh, babakar sara anapanda sad, uh, Fabrice ngoma anakaa chini kuna muda Fabrice ngoma anapanda uh, babakar sara anakuwa chini kwayo kwenye ile pivot atapatna na uh, fabris luamba course labda nikukumbushe kitu kimoja Fabrice ngoma barani africa ni viungo wawili pekee ndio wenye performance rate kubwa kuzidi Fabrice lwamba ngoma katika viungo wanaocheza katika eneo la central midfield na wote wanatoka katika uh, kikosi cha sundowns hii juo ya seboho mokwena pamoja na mase ayende ndio viungo wawili pekee ambao wamemzidi Fabrice ngoma kwenye eneo la kiungo wenye ufanisi mzuri katika majukumi yao katika eneo la kiungo kwenye kafu champions league msimu huu sofa na of course silaha ya Fabrice ngoma kubwa kwa upande wa, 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 wa uchezaji wake uh, kwa sababu amekuwa anatawala sana dimba eneo la kati Eh, silaha yake kubwa ni kuswitch mipira kwenda eh, kwa viungo washambuliaji wake maeneo ya wa pembeni aidha kulia au kushoto lakini vile vile kupiga pasi nyuma ya safu ya basically labda kama hujui ni kwamba Ngoma wastani wake wa kupiga pasi ndefu na zenye ufanisi 5.5 kwa kila mchezo zinamfanya kuwa mchezaji namba moja barani africa kwa upande wa viungo kuwa uh, kupiga pasi ndefu eh, kuliko kiungo yoyote wa wakati wa, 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 wa katika michuano ya caf champions league msimu huu eh, kwenye, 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 kwenye timu zote ambazo zimeshuka dimbani hakuna anayemzidi Fabrice ngoma kwa kupiga zile long balls ambazo zinafika kwenye maeneo kwaho Fabrice ngoma ni miongoni mwa silaha yake kwaho tunatizama kuja kuangalia kama al ahli watakua wakijajuu kutushambulia eh, Fabrice ngoma akipata mpira anaweza akawa naitupa ile mipira nyuma safi ya ulinzi al-Ahli na kuweza kujaribu kupata mabao au sio tukitoka hapo tunakuja kwa mwamba anaitwa kibu denis namba sb uh, upande wa kulia right course Kibu denis ni mchezaji ambaye uh, piga panga pangua lazima anze kwa sababu anaiipa simba uiano mzuri wakati wa kushambulia lakini vile vile anaipa simba Sports Club uiano mzuri wakati wa kujilinda course ni miongoni mwa, mwa mawinga ambao wameweza ku, of course, mawinga tis ambao wamefanikiwa uh, kufunga mabao yeye kibu denis course Eh, ni elshahati muhamed el shahati, shahati ndio winga ambaye anaongoza kwa kufunga mabao mengi kwenye caf champions league msimu huu eh, akiwa na mabao mawili lakini wengine wote wanabao moja moja akiwemo na huyu kibu kibudenisprose eh, lakini vile vile ni miongoni mwa orodha ya mawinga saba barani africa katika mawinga wote waliocheza kwenye caf champions league ni mawinga saba pekee wa upande wa kulia ambao wameweza kuondoka na asisti kibu ni miongoni mwao na kama hujui ni kwamba kibu denis ni miongoni mwa mawingi ambao wamekuwa wakifanya atempti eh, zinazoweza kulenga lango atemti moja nukta saba lakini eh, namaanisha atempti ambazo zimekuwa ziki, eh, zikienda golini atemti nukta saba lakini kuna atemti on target 0.7 zinamweka kuwa miongoni mwa mawinga ma, ma sita bora kwa kufanya attempt nyingi zaidi ambayo yamekuwa yakilenga lango jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa muhimili au jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa uh, mfanisi kwenye swala zima la kushambulia hiyo inakupa picha lakini sio tu kwenye kushambulia hata kwenye kurudi kwenye kudend of course, of course, uh, ukijaribu kuangalia uh, mawinga katika upande ambao wanacheza mawinga barani afrika ni mawinga wawili pekee ambao wamemzidi kibudenis katika swala so zima la kufanya interception ineetion parame kibudenis anafanya interception moja nukta mbili ni mawinga wawili pekee eh, katika michezo ambao wamecheza ambao wote wanatoka katika kikosi cha ethwa du sahel Uh, wa kwanza anaitwa Hussein bin Ali lakini Luwai Howardo, wa pili anaitwa Luai bin Hesam hawa ndo mawinga wawili pekee ndio wamekuwa wakimzidi kwenye eh, uh, interception per game lakini pia kwenye clearance per game unaachaje kumtumia mchezaji ambaye ana work rate kubwa kiasi hicho kwenye kudefend lakini kwenye kushambulia no way out bro no way out lazima atacheza lakini eh, uh, namba kumi uh, kwenye lile eneo nyuma ya mshambuliaji kiungo mshambuliaji wakati ambaye anacheza nyuma mshambuliaji atacheza Saidon Tibanzonkiza oous saidonbazoki za uamini usiamini utake usitake ndo mchezaji mwenye performance kubwa zaidi kuliko mchezaji yoyote barani afrika mchezaji mwenye performance kubwa zaidi kuliko mchezaji yoyote barani afrika hakuna, hakuna mchezaji wa performance jamaa hakuna mchezaji wa withered, hakuna mchezaji wa al Ahli hakuna mchezaji wa yanga wala wa, wa timu yoyote huu jamaa ndo mchezaji mwenye performance rate kubwa sana na of course, ana mabao mawili so far lakini ana asisti mbili na ndo sababu hakuna mchezaji ambaye amezidi asisti mbili kwenye msimu huu mpaka sasa kwenye Kauff champions League. Yeah, ana mbili pamoja na mabao mawili lakini ana work rate kubwa inamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao uh, anau of course kama ujui ni kwamba uh, magoli mawili na asisti mbili inamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamechangia mabao manne ni william karamoko pekee ndio mchezaji aliochangia magoli mengi zaidi kuzidi Saidon Kibanzonki za. Of course yeye yeah, Sankara Karamoko amechangia jumla ya magoli matano manake ana mpaka ma, anaondoka kwenda Wolfsburg AC nchini Ujerumani ameweza kufunga mabao manne ma, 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 pamoja na assist moja kwa hiyo amechangia jumla ya mabao matano ni Saidon Tibazoki peke yake ndio amechangia jumla ya mabao ma, ni, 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 ni peke yake ambao amemzidi Saidon kwenye uchangiaji wa mabao nafikiri unanielewa vizuri huyo naye atakuwa anacheza hapo lakini e, mwingine ni Klatus Chota Chama of course Klatus Chota Chama atacheza upande wa kushoto anake namba kumi na moja. Klatus Chota Chama e, hatuna maneno mengi sana kwa sababu Klatus Chota Chama anajulikana performance yake na ile consistency yake nikisema consistency yake inamaanisha ni mwendelezo wa kiwango kizuri ambacho amekuwa kikionyesha toka ametua Simba katika michuano mikubwa imekuwa ikitisha e, of course ana, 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 ana ana bao moja lakini vile, vile ana asisti moja lakini kama hujui ni kwamba uh, Chota chama mpinzani wake katika wa viungo wakati washambuliaji anaitwa marcel aiende nakwambia ni mpinzani wake kwa sababu moja uh, chama ndo mchezaji aliotengeneza nafasi nyingi zaidi eh? kuliko mchezaji yoyote anayocheza katika eneo la kiungo wakati mshambuliaji barani africa eh, yeye ametengeneza nafasi tatu akifuatiwa na ya yaende ambaye ametengeneza nafasi mbili of course ukija kwenye sehemu ya kupiga key passes eh, pasi muhimu ambazo pasi hizo zinaweza kufungua shambulizi na kufanya timu kuweza kuwa na, na hatari kwenye eneo la mpinzani chama amezidiwa Uh, kwa uh, nukta chache sana na mashyaende masaende ana wa wakupiga pasi muhimu uh, mbil nukta tatu alafu chama anafuatia akiwa na wa wakupiga pasi 2.2. nukta mbili hapa naongelea wachezaji wakubwa bro siongele wachezaji watoto watoto naongelea wachezaji wakubwa kwsabbu masayende ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha mamelodi sundowns imagine takwimu zake na chama zimekuwa zikifungamana huyu chama amemzidi kwenye kutengeneza nafasi lakini maesa yaenda amemzidi kidogo chama kwenye kupiga key passes pa game alafu eneo la mwisho uh, kwa upande wangu wa mimi nitaenda na pa omar job manake center forward sio uh, fredi michael pa omar job sababu katika mchezo huu naamini kutakuwa kuna kashikashi nyingi matumizi mengi ya nguvu anahitajika anahitajikas ambayo amechangamka mwenye uwezo mzuri wa kupiga mipira Michael, of ya vichwa fred course amekuwa akiaminika katika baadhi ya mechi za simba lakini amekuwa ya kret yake ni ndogo sio mchezaji ambaye ana haha e, kutafuta maeneo e, kutafuta nafasi na, na kuweza kuscore ni mchezaji ambaye ya yani kama vile bado eh? wakret yake ni ndogo kwa hiyo kwahiyo pa Omar Job kutokana na wakreti yake jinsi ambavyo imekuwa kubwa lakini mind you katika mchezo ambao simba wameperform kwa kiwango kikubwa zaidi eh, barani Afrika msimu huu kwenye hatua ya makundi ni dhidi ya Galaxy na eh, center forward alikuwa ni pa Omar Job na aliweza kufunga bao pia kwa hiyo tuna backup kwenda na kikosi cha ushindi aliweza pa Omar Job kwa hiyo naweza nikamjumuisha pale pa Omar Job ili kuweza kuwa na kikosi hicho kipana zaidi au sio e, eh, mimi nafikiri nimemaliza hapo kikosi changu ndo hicho wewe pia unaweza ukawa na maoni yako unaweza ukaniandikia chini hapo tuje na kikosi cha aina gani eh, kumkabili eh, mwamba huyu klabu ya Al Ahli au sio E, eh, kwa sasa mimi nimeona niishi hapo lakini nikukumbusha waweza kujiunga kwenye group letu la Simba Pro cha kufanya wewe ni kunitafuta tu kwa namba 0626629644. Ukishanitafuta utaniambia Uh, unahitaji kujiunga na group basi mi nitaweza kukujumuisha usio kwa leo naomba niishie hapo tukutane kwenye video zijazi <coughs>